sana Mungu wao na wala sikustahili kuitwa mwana. Ninajua na mimi najua mtoto wangu tukiesa kaa chini tusazikizana kama mimi baba yake na tuweza ongea mengi. Kwa sababu za hizi kile ninataka kuongea tusikizane na mtoto wangu ndio tuache ile maneno kwa sababu saa hizi maisha yake imekuwa mbaya. Na mimi nataka turudiane tuweza ongea kama mtoto na baba yake. Mimi saa hizi sitaki story yao. Sitaki story. Sitaki hiyo story. Kabisa. Sitaki story yao. Mimi nataka mtoto wangu. Story yao mimi sitaki kujua. Mtoto wangu atoke huko na akuje tukae na amani. Mtoto wangu amepitia mengi. Roll. Yes, hello my Truke family. Thank you for tuning in once again. This is Director J kama kawa kama dawa huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow. Mazime kwa long journey, long. But at the end of the day, we can see some lights. Bila shaka ama bila anything, tuna appreciate God kwa sababu He is the reason as to why everything is happening. Ndiyo mana tuko hapa, tuko wazima, ndiyo mana uko hapo, ata uko mzima mahali popote na nionea. So, staki nionge sana, ningependa kukaribisha client wangu wa leo. Nafikiri mnamjua, ni vile labda... Judging from the title, you've already known the kind of guest I have in the studio. He's a very wonderful man. The last time we tulikutana naye hapa, imepita kama siku kadhaa, wiki kadhaa zimepita. Lakini Mungu ni mwema amefanya tukakutana tena. Yeye mwenyewe amenitafuta hapa. Akasema anataka 1-2-3. Cheni msikie mwenyewe. Nasema yes. Mambo iko namna gani? Yes. Namna gani kiongozi? Salama sana. Uko sawa eh? Kabisa. Uko best? Kabisa. Na mimi niko best. Form ni gani? Form mimi nimekuja hapa. Yeah. Kwa sababu ya mtoto wangu. Mtoto wangu Linda. Yeah. Yeah, mtoto wangu amepitia mengi. Na that's why nimekuja tuonane na wewe. At least kuniweze Niweze ongea na mtoto wangu. Hata nikukaribia hapa ndo watu waongee vizuri. Niweze ongea na mtoto wangu at least nimuone. Yes. Kwa muda tumejalastiana naye. Okay. Kutoka ile maneno vile ilikuwa. Na mahali ilifika. At least wewe ndio unaweza nisaidia kwa sababu wewe ndio at least ulikuwa naye karibu. Yeah. Sasa Baba Linda, yes. Acha nikuulize swali. Si ulisema umeniachia mtoto? Okay, mjua mzazi anaweza ongea kwa sababu ya uchungu. Yeah. Na kwa sababu ile maneno ilikuwa inaendelea. But uwezi chukia mtoto wako actually. Mtoto wangu nampenda. That's why nimekuja kwako kwa unyenyekevu. Sasa hizi na sina ukali yoyote ile kwa sababu ya mtoto wangu. Nimekuja kwako kwa unyenyekevu sasa hizi. Niweze ongea na mtoto wangu at least tuweze kurudia na ile uhusiano wangu na mtoto wangu. Wae, okay. Yeah. Najua mtoto ni wako. Yeah. Mimi obvious ile nilijua tu ni hasira kwa nayo. Lakini shida sasa ni mtoto mwenyewe. Do you think Linda will accept you back because she has gone through a lot of pain and you left. Ulitoka ile wakati alikuwa anakuhitaji zaidi bro. Yeah, ninajua. Na mimi najua mtoto wangu tukiesa kaa chini tusazikizana kama mimi baba yake. Na tuweza ongea mengi. Kwa sababu za hizi kile ninataka kuongea, tusikizane na mtoto wangu ndio tuache ile maneno kwa sababu saa hizi maisha yake imekuwa mbaya. Na mimi nataka turudiane, tuweza ongea kama mtoto na baba yake. Na tuweza kudiscuss mambo ya issue ya familia. Ndio at least ni mtoe ile mawazo saa hizi yako naye. Saa hizi tunaweza kaa chini saa hizi. Na tuweza ongea kama baba na mtoto wake. Okay. Yeah. Wow. We. Hii nani kali. Sawa. So. For real mimi, kama ni mimi sasa. Yeah. Na feel like. Au kufanya venye inafaa kufanyika kama mzazi. Okay, niki kuongelesha tu kama just a random person,
I'm someone who has been with Linda for that period of time. Yeah. The painful time, okay? Yeah. I know maybe pia the moment kipindi ukimsomesha ukifanya nini labda pia ulipitia pain. Hiyo pia unajua ilikuwa na ile uchungu ya mzazi. Mm. Mtoto amekuacha. Mm. Ameacha mpaka shule. Mm. Ametorokea town. Mm. Ujui mahali yako. Mm. Mjoni anakuambia oh tulikuwa na mtoto wangu nilizaa mtoto nimezika kuna bra bra mob au hata kama mzazi uta ile feel huyu mtoto aliacha shule akakimbia town aje kuambia aliolewa aje kuambia ma stories za family yani mambo na maisha yake yeye alikuja na kanyamaza town sasa wewe ukipata hizo vitu kama mzazi uta feel aje sio uta feel ile huyu mtoto wangu aliacha shule yani una ile feel una feel kama mzazi ni uchungu kwa naye so ilibidi yani tu nimeze kwanza hiyo uchungu sasa kama nimeende kanakaa chini nikakaa chini kama mzazi nikafikiria nikamkana mama yake wakambo tukakaa chini tukafikiria tukaona mtoto wetu amesuffer a lot so tunataka oh pia mama yake wakambo pia ametulia ametulia yeah hata leta shida tena hata leta shida. So tumeona kama mtoto wetu anafaa rudi kwetu. Mm. Tukae na yeye chini. At least ama ni biashara tumfungulie hata atoke town. Mm. Ama ni tutamfungulia hata ikiwa na yule mtoto wake. Sasa ni mtoto saizi ni mtoto na saizi yeye mwenyewe mahali alienda mkaenda Mombasa story zake. Mm. Mpaka hii kitu ilinichanganya akili yangu. Mm. Hata waleo sijaelewa hiyo maneno. Tumerudi na mtoto. Mtoto yuko naye. Mhm. Yes. It's okay. Mimi sina shida. Say promise tinda utakuja na. Yeah, uliniambia. Unakumbuka tukiweka bet? Yeah. Na ukaniambia shika kifungua nikakwambia hapana. Mimi hakuna kitu nachukua. Miss, hakuna mtu nakataa mtoto wangu na mjukuu wangu wote. Mhm. Hawachukua. Sio ulisema mtoto alikufa. So. Unajua sasa ilikuwa kifumba macho. Mimi sijui nini li happen. We need a public apology. Yeah, miss katai na naomba msamaha. Kwa wote ule. Yes, kwa ndio nilia kwa sababu mtoto wangu singemwaktia hivyo. Mm. But hii ni kitu ilikuwa. Unajua kuna kisile mambo inakuanga. Unaweza kubumbwa, unaweza fungwa macho, ujui ni nini inaendelea kwa sababu ile vitu ile ilikuwa inaendelea by the way haikuwa unachanganyikiwa ni nini ili happen. Unaona? Hata wewe mwenyewe ukiwa mtu unaweza fikiria vitu kama hizo. So pia unafikiria labda pia ulikuwa umerogwa. Vitu unajua uwezi jua hizi vitu zinaweza happen. Sina happen kwa hii Kenya. Sina happen. Yeah. Wow. So mimi nataka mtoto wangu na mchukuu wangu wote niwachukua kama watoto wangu. Na wale kuna kati umeleta ule mtoto fulani hapa msichana kama unakumbuka. Anaitwa ule alisema sijui ni sister ya Kevo. How do you take the family ambao walikuwa wamemuoa mtoto wako. Mimi saa hizi sitaki story yao. Sitaki story yao. Sitaki hiyo story. Wow. Kabisa. Sitaki story yao. Mm. Mimi nataka mtoto wangu. Story yao mimi sitaki kuwajua. Mtoto wangu atoke huko na akuje tukae na amani. Mtoto wangu ametutia mengi. Hiyo ndio nataka tu. Na niko hapa kwako kwa sababu hiyo ombi. Okay. Yeah. Ombi ni kwamba unataka mtoto wako? Yeah. Or take anything else and you are ready to take the baby. Yeah. Wow. Hey. Unajua kuna vile ulitutusi. Okay. Siko ubaya. Lazima tu ukubali makosa yako. Nakubali. Ni mjua unaona na nimekuja. Unaona leo nimekuja sina mambo mengi. Nimekuja kwa sababu hiyo. Okay. Kuomba radhi, ni kuongelesha mbaya. That's hiyo tumalize. Mm. Hiyo tumalize. Ilikuwa mauchungu kama mzazi. Njoda vile nimeambia umefika hapa. Nimepigia Lina nikamwambia. Yeah. And kwa sababu yako, kwa sababu yake ndio maana mimi nimetake time kukusikiza. Mhm. Sababu amesema ni sawa, unajua a parent will always be a parent. Yeah. But kusema kweli yeye ni kama pia hataki kuja hapa kukuona. Hapana, mimi naomba kwa sababu wewe huyo ndio the most wakati alikuwa na hiyo shida. Mimi ningekuomba tu uongee naye. At least tuweze kukaa chini. Mm. Pamoja na wewe tukae chini tuongee kama familia. Mm. Mtoto wangu acha kupitia hizo route alikuwa anapitia. At least sasa hizi ni mtoe hizo mawazo. Mm-hmm. Kama baba. Wow. Yeah. So you want na sasa kwa sababu kwa saizi yenyewe kusema kweli anaishi kwangu na unajua pia I'm a married man. Yeah.
Although siwezi kataa kikata mpaka for how long. Mm. Lakini wanawake lazima watagwaruzana. Watagwaruzana. So siwezi taka wagwaruzane. Mm. So you sure you utampatia makao mazuri? Eh, mimi nitampea. Ni mtoto wangu. Mm. Na unasikia nikwambia mpaka nitamfungulia ta biashara. Mm. Atulie. Mm. Sitaki ahangaike. Ndio at least aweze kulisha mtoto wake. Mm. Yeah. Okay. Niyo story ya, ebu turudi nyuma kidogo tu nikuulize, iyo story ya kudrop out shule, ilikuwa namna gani? Kwa sababu, by then uliongea na hasira, I think sayo una hasira. Sisi na hasira. Unaweza nielezea vizuri. Okay. Kulienda aje. Ni mtoto aliaga, alilipiwa shule. Mm-hmm. Na vile likuwa nasema tuliuza plot ya mama ake, mm-hmm. Swell, tuliuza. Mm-hmm. Na kwa sababu that time, mm-hmm. sikuwa well, mm-hmm. sikuwa sawa. So mulirishirikiana na huyu mke wako wa yeah. mbe, current wife. Yeah. Mkauza plot ambayo mama yake alikuwa amewacha. Alikuwa amewacha. Na juu ya nini? Juu yeye asome. Na mimi nipate capital ya kufanya kazi yangu nilikuwa nataka kuanzisha. Na tukamlipia school fees, ni yeye aliacha. Mm. Akaacha tukuo tumelipa tamu nzima. Mm. Akaacha shule. Okay. Are you the one who paid ama ni wife yako? Ni wife alilipa. Yeah, alilipa. Yeah, ni yeye alilipa. Na maybe if at all, maybe unajua sasa yeye una hasira. Tunaongea tu kama wanao. And size, you know kwambie niko humble size. If at all, mm-hmm. because now you need your daughter back and I know the chemistry between father and daughter. Mm-hmm. Actually, they say opposite gender do attract most. Mm-hmm. So, right now if you try now to do an investigation to know mm-hmm. exactly what happened. Mm-hmm. Yeah, that's why nitaka arudi mm-hmm. if kuna kitu ilifanyika kuhusu yeye na mama yake au mama wa kambo, ndio niweze kujua. Na tufuatilie ndio tuweze kutatua hii maneno hapa kwa kama familia. Unaona? Na sitaki ugombi kati yake na mama yake. Yeah, okay. Yeah. Ndio mimi nimekuwa na Linda. Mhm. Na tumeishi naye kama brother na sister. Yeah. And she's a very kind person. Yeah, namjua ni mtoto wangu. According to the way nimemjua, according to the way nimemuona. Na kusema kweli even though watagombana maybe na mke wangu, I'm more than ready hata aishi hapa hiyo kwa hiyo ofisi kuliko aende akahangaike mahali. Hapana, saizi nimekuambia niko saizi niko well. Kabisa tuliongea na mama yake. Atukasema hakuna mambo na ugombi saizi. Ni mtoto wetu arudi nini? Mm. Arudi nyumbani. Mm. Tuweze kaa chini. Atusikazi hizo mambo siishe ama kuna kitu walikosana na mama yake mdogo, tumalizane. Hiyo story ya shule nimefuatilia. Tuakuje tukae chini. Tuongea saa hizi, najua saa hizi. Asha jifungua. Mm. Asha kuna mtoto. Mm. Hata kurudi shule ni? Ngumu. Ngumu. Mm. Sasa mpaka ni chukua hatua ya kumfungulia tu biashara, ya anjendelesha na biashara yake. Kwa sababu ya mtoto. Okay. Yeah. We. Anyway, so, atuja kusikia vizuri kituomba msamaha kwa sababu. Mina, naomba msamaha. Public. Na mina naomba msamaha. Public, kuna vile walikuwa na hasira na wewe. Na, okay, walikuwa na hasira na mimi. Mm. Kwa sababu ya. Nata mimi. Sena nikikuchekeshe wani kama sina hasira. Nisa, ninajua. Ninajua saizi. Director, minajua. Nijuona nimekuja kwako nikiwa humble. Mm. Saizi sitaki yeni. Mm-hmm. Sina hasira. Mm-hmm. Nimekaa chini kama mzazi. Nimeona vile inafaa niriat. Mm-hmm. So, mina naomba msamaha. Minaomba msamaha kwa kila mmoja tulikuwa rusana kwa that time but ilikuwa hasira kama mzazi but naomba msamaha. Sijui reaction ya Linda ikikuja hapa designer anaweza react lakini ataria react kama kwa sababu nilimwachilia but haikuwa kwa mbaya ndio maana nikasema hapa kuna kwanga na kamera na inakuwa na memories na ni vizuri maybe saizi anaweza kosa ku react vizuri maybe mnaweza kosa kuelewana naongea maybe unaona but sasa hii uko na chance ya kuangalia hiyo kamera kwa sababu niko sure atakuja kuona hii kitu uambie Linda kitu ambayo labda umu express your heart mwambie what happened na maybe kama unataka kumuomba msamaha you can just look direct to the camera communicate na yeye. Yes. Okay. Mimi Linda niko hapa kama baba yako na niko hapa kukuomba msamaha kwa kile ni react ama nilio react but ilikuwa uchungu ya mzazi
kuacha shule, hujai niambia mahali ulienda, na stukio uliolewa, issue mingi sikakupata, but ilikuwa uchungu ya mzazi. But kile naesa omba, linda mahali huko. Please, naomba unisamehe, na ukuje tukae chini, tuongee baba na mtoto wake, at least tuweza sameana, kwa sababu singetaka hata mimi uteseke vile umeteseka. Mimi nakupenda. Wakati mama yako alipasa away, nilikuchukua kama mtoto wangu, sijai kuondokea. But ni vile ulikasirisha ukatoka shule, na unjai niambia mahali ulienda, nimekuja kutukia mambo mingi zimekupata, mara ulisaa mtoto, mambo mingi. But naomba msamaha kama mzazi, ukuje tukae chini na tuongee kama familia. Ayoto. Wow. My public people, my family, thank you for everything. Mister. Yes. Mimi, all the best. Yeah. I'll just call you Linda for you. Yeah. Guys, Linda manya ana job back yako hapa. Na manya mekubali kwa mataka kuongea na ye. So, I know most of you might be telling me there. Nusikubali wange. But you know, these are family issues. And you can never force someone not to talk with someone. So, I'll just give them a chance in my office to talk. At the end of the day, they know better. They are the family. So be blessed wherever you are. Kani usiku lala salama, kani mchana shinda salama. Bora, ume enjoy. Sindio, eh? Asanteni.